Sasa vijana wa zamani, ndugu zangu, vijana wa zamani walikuwa sio mchezo. Hao unaona wakina Joseph Warioba ambaye alikuwa ni attorney general, mwanasheria mkuu enzi za Mwalimu Nyerere. Enzi zake alikuwa ni machachari sana, si mtu wa kuogopa ogopa. Na hajabadilika paka leo, hajabadilika msimamo wake, bado thabiti tangu ujana wake, tangu udogo wake, yuko hivyo hivyo. Mtu namheshimu sana. Leo na kesho, ndugu Warioba, na nimepata nafasi ya kukutana naye, mimi nakuheshimu sana mzee wangu. Sasa nimesoma habari mzee wangu ulizoziandika mwenyewe kwa mkono wako kwenye kitabu kile cha 38 Reflections. Mimi nimesoma habari zako mzee, na na ninazisimulia hizi. Sasa ilitokea kule Zimbabwe, huyu ndugu Ian Smith alifanya makosa, akatangaza kitu kinaitwa UDI, kwamba wao ndio watawala wa Zimbabwe. Ikawakereketa wana majumui Afrika nzima, na watu wenye mapenzi na bara la Afrika walichukia sana. Sasa chuo cha Dar es Salaam pale, ambacho ndio rais wake alikuwa Warioba, wakaanza kutafuta kibali cha kuandamana, lakini kwa bahati mbaya hawakupewa kibali cha kuandamana na maafisa wa polisi, maafisa wa serikali. Hao vijana wale walikuwa na maanisha biashara, hawakuwa na la kurudi nyuma. Sasa Warioba na kina Samuel Sitta na wakina Wilfred Mwambulangu na kina Juma Mwapachu na wengine kadhalika wakaungana. Wanaelekea wapi? Wanaelekea katika ubalozi wa Waingereza UK pale High Commission, ambaye ilikuwa iko karibu na Askari Monument. Hawana mchezo wale vijana, wanasema timbwili na lile timbwili, kama mbwai na iwe mbwai, ndo wanaenda hivi. Ndo wanaenda. Wa vijana wakaenda kweli bwana. Walipofika kule wakina Mwapachu, hawa Juma Mwapachu, wakaingia kwenye ile ofisi UK ya ubalozi wa Uingereza, wakashusha ile bendera, unaambiwa. Shusha bendera, wakaingia pale, wakakuta gari la balozi, Rolls Royce. Nasema nazungumza kitu gani Joramu? Unazungumza kitu gani? Mimi nazipenda hizi habari, hata kama wewe uzipendi utajua mwenyewe. Mimi nazipenda hizi habari. Nazipenda hizi habari. Lo, nazipenda. Sasa wakachoma gari la Rolls Royce la ubalozini, wakalitia moto pale. Haribu bendera, shusha. Wakafanya fujo, vurumai, ikawa timbwili. Mangu gumbaro na jefule pale wakaleta fujo wale vijana. Sasa ndio wakakamatwa na polisi. Vijana wale sita kamatwa na polisi, wale viongozi wa ule msafara kamatwa. Walipokamatwa wakapelekwa kule paka kwa Mwalimu Nyerere. Kuna ndugu moja afisa anaitwa Hamza kawapeleka kwa Mwalimu Nyerere kwenye gari la polisi. Kwanza walifungwa, walipelekwa polisi. Mwalimu aliporudi, maana alikuwa hayupo, wakapelekwa moja kwa moja ikulu kwenye chumba kidogo hivi. Hasa Mwalimu Nyerere akaenda kwa wale vijana, akamwambia, vijana, kwa nini mmeandamana bila kibali? Akawaambia, kama mngeandamana bila kuharibu mali, hilo ni jambo la kawaida, lakini ninyi mmeenda kufanya fujo katika ubalozi wa Uingereza, na mnajua swala hilo ni zito. Najua hilo swala ni zito. Itafaa waziri mwenye dhamana aombe msamaha, kwa sababu ndo diplomasia inataka, ama sivyo mimi mwenyewe rais niombe msamaha kwa kitendo ninyi ambacho mmekifanya, na italetea fedheha nchi yetu, ni kitendo cha aibu. Anawafanya wale vijana waelewe. Sasa Mwalimu akasema, sasa mimi nataka mfanye hivi bwana. Mimi nataka ninyi wenyewe muende kwenye ubalozi huo wa Uingereza, UK High Commission, muende wenyewe mkaombe msamaha kwa kitendo mlichokifanya. Basi katika wale vijana wengine wakaridhia, wakasema sawa sawa, sisi tutakwenda kuomba msamaha na nini. Mwalimu akauliza swali moja, nani hapa hataki kwenda kuomba msamaha? Asa bwana moja alikuwa nyuma akanyosha mkono hivi. Alikuwa anaitwa Wilfred Mwabalangu. Wilfred Mwabalangu akanyosha mkono, hataki kwenda kuomba
msamaha. Sasa mwalimu akamwambia afisa yule wa serikali, yule polisi, chukua huyo, mchukue huyo, enda ukampige viboko, mpige, pige viboko huyo. Yule bwa mdogo akaenda azima tena, anamwambia piga viboko vya matako huyo sita. Akapigwa bwa mdogo yule, akapigwa viboko vya kwenye matako sita. Sasa alipopigwa, alafu akarudishwa chuo yule bwa mdogo, lakini wale wenzake wakaenda wakaomba msamaha kule kwa balozi, wakaelezea hali yao na wakasamehewa, hali ikawa imekwisha. Sasa amri katoka tena pia wale vijana wamrudie mwalimu Nyerere kule nani, kule ikulu. So mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa ajabu, kiongozi yule. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi aisee. Hamweke tu mahala pema. Anafika wale vijana anawaambia, vipi wanangu, mmekula? Mmekula chakula wanangu? Wale vijana zima hatujala. Basi anamwambia mfanyakazi wa pale ikulu, wape maziwa hao vijana. Vijana wakapewa maziwa. Sasa mwalimu ndo akaanza kuelezea sana, anamwambia rais nani Warioba, Joseph Warioba, bwana sikia bwana, wewe ikulu yako ni mlimani pale, sawa bwana, wewe si ni rais? Anamwambia Mr. President, wewe ikulu yako ni pale mlimani, tafadhali usiniletee shida kwenye ikulu yangu bwana. Maana kwamba alimheshimu, anamuona yeye ni rais, anamwambia Mr. President, usilete, wewe ikulu yako ni pale chuo cha mlimani. Sasa usiniletee shida kwenye ikulu yangu. Usiniletee shida kwenye ikulu yangu. Alafu pia yule Samuel Sita akamwambia, anamwambia mwalimu Nyerere, yule Samuel Sita yule anamwambia mwalimu, hivi sisi ni vijana machachari mwalimu. Sisi ukitupa bunduki sasa hivi, mimi nakwambia mwalimu, ukitupa bunduki sasa hivi, si tunaingia tunaenda kupambana na huyo Ian Smith. Mwalimu Nyerere akamwambia, "Really?" Akamwambia, "Kweli eh, nikiwapa bunduki mtamfuata Ian Smith?" Akamwambia, "Eh, si tunamfuata." Wapi bwana ninyi vijana? Ndio amwambia sasa yule rais, bwana Mr. President, ikulu yako bwana pale mlimani, usiniletee shida kwenye ikulu yangu. Basi wale vijana wakaondoka. Alafu akamwambia, mimi nilichofanya yule kijana, nikampiga bakora, akapigwa nani viboko, ni kwa sababu ile ilikuwa ni oda. Sasa ukitoa oda, mtu aweze akakubishia Mr. President. Lakini nitamuita huyo Wilfred Mwambulangu nije nielezee kwa nini alipigwa viboko. Basi wale wakawa wamerudi chuo. Kesho yake gari katumwa chuo kikuu kwenda kumuita Wilfred aelezewe kwa nini alichapwa viboko. Mwalimu alikuwa ni mtu bwana. Huyo alikuwa ni mtu. Kiongozi yule zawadi kabisa kianante, na mimi nakwambia. Basi aka Wilfred akachukuliwa akapelekwa ikulu. Alipelekwa ikulu, mwalimu sasa akaanza kumwambia kwa nini alichapwa viboko. Na katika mazungumzo yeye na mwalimu alikuwa na kipawa cha liwa kutibu harara. Alikuwa na kipawa cha hali ya juu sana yule mji wa Mwenyezi Mungu. Kumsikiza hivi, ndio mwalimu akawa amebaini kwamba huyu Wilfred ana kipawa cha ajabu, ana character, ana maadili fulani hivi, ana upeo fulani hivi wakati anajielezea. Sasa unaambiwa pamoja na kwamba alipigwa viboko, lakini alipomaliza tu shahada yake, miaka yake mitatu pale chuo kikuu, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuajiriwa ikulu katika wale vijana walioleta mgomo ule. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kuajiriwa ikulu pale. Alafu baadaye sasa huyu Warioba anakuja kuwa nani, attorney general. Nasema John anazungumza kitu gani? Na baadaye anakuja kumkosoa mpaka mwalimu. Mwalimu si amemchagua mgonja, amemchagua mgonja awe mkuu wa mkoa, na sheria ilikuwa itaki mgonja awe mkuu wa mkoa. Akamwambia, wewe mwalimu unaenda kufanya kosa, unavunja katiba ya nchi. Unasema nazungumza kitu gani? Anamwambia mwalimu Nyerere makavu live kwamba wewe ndio unatakiwa ulinde katiba ya nchi, wewe ndio unaenda kuwa wa kwanza kuvunja katiba ya nchi. Mwalimu kakasirika kama nini, lakini akaondoka. Akamwambia, ondoka bwana nani, akaondoka. Warioba akaondoka. Lakini mwalimu alikuwa mfikirifu, anafikiria usiku kucha ile kauli kwamba mimi ndio mtu unayetakiwa niilinde katiba, na mimi ndio naenda kuwa mtu wa kwanza kuivunja katiba. Sasa ikabidi Warioba aende amwambie tena nani,
Sokoine, unasema nazungumza kitu gani? Namwambia Sokoine kwamba mwalimu anaenda kuvunja katiba. Sokoine alivyopewa hizo taarifa akasema, "Twende wote kwa mwalimu kesho yake." Wanaenda kwa mwalimu hivi. Mwalimu anamuona Sokoine pamoja na Warioba. Anasema, mimi kwa sababu nimekuona huko na Attorney General, najua mnataka kuniambia nini." Mwalimu huyo mfikirifu mtu anamwambia, "Bwana lile swala nimewaza usiku kucha, yale maneno uliloniambia Warioba, ulioniambia yale maneno, mimi ndio natakuwa nitunze katiba, nimeatilia maanani yale maneno. Basi sitamchagua huyo mgonja awe mkuu wa mkoa." Na kweli bwana, hakuapishwa kuwa mkuu wa mkoa. Nasema, "Joramu, naongea kitu gani mimi? Ndio hivyo, na wewe seka huku, na yayuka huku nikiweseka kiwanda wazimu. Kama habari hizi uzipendi, mimi mwenyewe nazipenda mwenyewe yani. Kama uzipendi, mimi mwenyewe nazipenda mwenyewe habari hizi." Wabadu nakwambia kama mzee hivi. Sasa wazee wanaondoka. Nani atakusimulia hizi habari? Wazee ndio hivyo, wanaondoka kwa kasi ya mtupu wa mshale. Sisi wenyewe tukisipokuwa wazee tuambiane hizi habari, ndio hivyo tunapotea hivi. Tunapotea na propaganda hivi. Hatuelewi mambo kwa kina. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir. Mambo haya nayaishi. Si tutaondoka, habari hizi ziishi, wadogo zetu waje wasikie, ndugu zetu waje, ndio kujenga taifa, ndio kujipa majukumu ya raia. Wewe unatamani cheo cha raia mwema. Unachokielewa unashirikiana pamoja na wenzako. Sasa wangapi walikuwa wajui hizi taarifa? Si watakuwa wamezijua. Na hiyo si ni kazi ya raia. Raia waja chochole, mafukarafuke, mahawinde, ndio kazi zao. Wabadu wa Katabau Fakir, langu jina ni Joramu Nkumbi, na yuka huku nikiweseka kuenda wazimu. Hebu andika hapo chini kama umeelewa jambo lolote, na kama una maoni yoyote andika hapo chini, halafu mimi nitayapitia hayo maoni. Na kama unapenda pia habari hizi niendelee kuzisema, basi utaandika hapo chini. Langu jina ni Joramu Nkumbi. Usisahau bwana pia kuniunga mkono. Nunua vile vitabu vyangu nilivyoviandika. Tukuze ulumbi, tukuze pia roho ya uandishi bwana. Mwambie na ndugu yako, mnunulie mtu kitabu. Kwa wakati mwingine, na yuka huku nikiweseka kuenda wazimu. Naam.